Na sasa hivi tunavyoongea nyinyi Wakamba, sasa you have the position of the acting president in Kenya. Rais Uhuru ako Togo. Deputy President William Ruto ako France. I am number three in command politically, influence-wise, and socially. I am now the acting president of the Republic of Kenya. Hawa polisi wote mnaona hapa na hizi magari za polisi ziko hapa sababu yangu, because I'm the acting president of the Republic of Kenya.